Wasta minifuatu wanzani, mudwe matangazi yatu ya nyimashwadi yatu, waja une na izmedia ambali na mbali kana. Zo funga tana na wasi haurenga mipangu yatu hauparta jaharma ule mengu. Ile wakomoro, wakomoro wa mwali, wakomoro wa nzuani, wakomoro wa ngazija. Bali wakomoro wa jeni kana mba waenshi wa harma inti yatu, pena wakomoro manangu wa mwenti yatu. Riwabushuri ya baraka na nguvu za mwili na bahati, shinohambieni mba. Yoka ngei wajibu soni mwatu kakula wakati akadir dongo mjurizani homjo wayo na omlo wayo. Usiku wa leo akadir ezilakara wambia ino usiku wa bojana. Ukanamba akadir tolawa harma ya liswala nzuani ideme harma iporo ya mbangoma. Waja usiku de uo uo wa leo ilawe harma iporo ya mbangoma wendelea harma iporo ya moroni. Nangomo nao tiyo ye mkombe, ye mkombe wahema tembezi ya bahari ni akadibaraka. Aisa awanilia ufaliki ipore ya mbangoma na wae atofanya umsafara wae haulawi ya harma ipore ya mbangoma wendelea harma ipore ya moroni na wangu wa mbushuri yao ni bahati njema ya gheri na baraka wansi yatu wanduka umudunga wewe matangazo yatu na mke na wasi haudunga imatangazo na mke na wasi haudunga ilibeshelea la akadi mana akadi atamani akede wa mwando wa ufanya misafara ya harma hawa njema kabisa kabisa na wae alawa harma iporo ya mtsambu trezor tiano ngendo na utiananga harma iporo ya mbango mahuno mwali ajalawe bano uendelea harma ilisi walangazija usiku wa leo na mke na wasi kamna urate harma izi epizodi za husu iakadi na neka ngo mtawezi informasyon mbali na bali gasivano wa umambiani izo ana kwa ana akadi wajau waifanya matembezi ya wendele ya harma inti ya mtora wajau waifanya matembezi wendele ya harma inti ya bushini izo pia akadinge tindu wa mwando wa usailisha imarainya imisafara yao. Inole akadidwe, akadidwe ino yo vinga sima, yo vinga bagaj, anekange yo vinga sima, yo vinga plus de mil ton za sima, waezi vinga ili asailishe, ili mundo likamba, ili parano komore. Akadibaraka, siyo aisati ya nanga harma, kore ya mwangoma, nangomona mna mapasanje, yaliyo, hauta wajewa rengefungu, wendelea harma ilisi walangazija. Akadi atolawa eka deja ifinali ya Coupe de Comores itezeshe ya harma ishuandasha bomer. Ngelawa wendelea harma ilisi walamwali, ajalawa harma ilisi walamwali, wendelea harma ilisi walanzuani. Akadi atungua akede wa mwando wa umuone sani misafara ya baraka. Tia mkombe ni kumuna mnapasawa maji ngejo avide alawe uendelea harma ilisi wala ngazija akadi ide ya hatu akadi baraka akadi atamani mwana mkomori alifanya misafara ya hairi na baraka yode mana nyimashiwa de hatu waona juzi yokamba lazimishiwa rifunge imikataba tu wasna akadi maana inode markabu kana mba iliyo tayari ya usailisha imaranya ya Komori iliyo tayari ya usekirize zimali zatu iliyo tayari kakula heni joka mba aijerebu nemo na mkomori alawe harumwa stambu akadi baraka atamani zinongo hizo wanti hazo do mambiani kana akadi baraka ilawa harma ilisi wala nzuani tiano ingi ya harma ilisi wala mwali harma yeporo ya mbangoma na angu mwanawe inamna ingi yao ya ingi yao na raha ya ingi yao na ujiso ya ingi yao na furaha banda ya fanya msafara na imabiri ya yapashia bano na imapasanje ya ya yopi ya jibi wa kabisa kabisa ranguwa ni murdungo harma lashan libru de Komor Komor Dunia News Gamanzo Info Asem Sembeni, Radio Kokot, Selda TV, Ali Abdoum Kouba, onsi anyu onruka mastahamilia. Onsi atu mastahamilia haudunga imatangazi ya nyimashode atu.
ina miandira irayifunga wasina akadi amba akakula wakati akadi ijola wa harma imisafara yayo rangula wanzuani uja mwali ula wa mwali uneliangazija itoka wajibu rujize wa Komoro itoka wajibu rujize kakula mru akadi genjiyo harma iporo ya mbangoma uno mwali ajalawe bano wendelea harma ilisi walangazija yode mana aratamani nyimashuwa lihatu rionese ngerongo hajiku rionese wakomor rionese zinjema za akadi asailisha wa imaranya ya Komor mana nchosubu tundungu yamba kwa wala akadi litri la mwando ima supporter mbali na mbali rabu ya Shirazien ya Jomakawe ya Etoile du Centre onsi yao ya dungi ya akadi rabu wala wanzuani wabiri yao mwali wa dungi ya akadi wendelea harumai di swala ngazija wajau ngeje arenge harumai di swala mwali wendelea harumai di swala ngazija ne ifaz nasionali kina haiba rijuoka namba ifaz nasionali nge handisao ilo premier jusqu'à les 5 il fasse national ino gena tarehe ni bavuhusu harma ekipe ya Jomakawe rejuamba ekipe ya Jomakawe watamani warenge ili japa walino wendelea harma ili siwa langazija ya masupporter yao mana deja ya majori ya wasili gazija ya masupporter warenge akadi wande watu ya bahashash wao nesi amba wao waja waje walangazi ondoka murudunga harmazi mba za matanga za zanyi mashwadi hatu mwambi ya niuka namba akadibaraka isa iwasu ili harma ipuro ya mbangoma na i mapasange waja une na izimali za azibinga che akadi 1 akadi 2 akadi 1 akadi 2 zino pia markabu iskamba seli show mwana mkomore akadi 2 arenge imatembezi ya husi i mabiria or sondara mbezi bagage zijoka harma ili bahar la indi urenga Madagascar ata wenda mtwara atamani ya akadi 2 no asailisha ima na mkomori hizi maliza hezi kia harma sekirite njema waja u tujur vo ritonza harambe hajiku kanamba ya akadi 1 tiyo ya tamani ima pasanje matukuf wake harma sekirite njema zino juhudi pia za mshangirizi jimla wa hii akadi mesye shek rejuo kanamba aitamani ya jawa idunge ya akadi ujaru mweli swala mwali izo juu dini bavu ne aja one il parfait Komor mustahamili yangu mdungwe matangazi yatu ya nyuma shwadi hatu yu mwambia niu kanamba ya kadi siya noisa ingia na hiyo ito lawa harma ilisiwa la mwali welelea harma ilisiwa langazija usikuwa leo na waya tolawa harma ilisi walangazija nge mkinishi hae kede ilese nkide wakati joka mba hii finali ya Coupe de Comor hii reshe ha hii akadi asorenga ilibanza lai bahari uregea harma ilisi wala mwali wadelea harma ilisi wala nzuan na ushida na upote ya uo na wale maliza wakia Daraha tujur ngerengo iposition ya ungi ya arma iporo mamjuamba Ngernai tama dera kaisimi hononi amba iporo ino itafanyishia ulimi uno utafanyishia maana una ulimi romba Mwenyezi Mungu ufanyishia haraka
Rivola promesse karambane kawandu wasali deja maka iporo yetu ngianziani. Rilawa harumasi tambu zino mwana mkomori. Mwana mkomori usani mwana mumali. Ngeono tabiri kabisa. Ngeono tabiri mwana mkomori mwana mumali. Yede mana rile na inzozi ile ya fundu angu. Wanyuka umuridunga harma zimba waza matangazo za nyima shuwari hatu la chaîne libre de Comore umoja niya moja iyo zalulu mwafir Said umambi yanyuka namba akadi baraka yakadi baraka akadi baraka Omonao isoko zrongo wa sijo sicha mafaka mana ngomona namna akadia vinga na wengi ja jarenge wendelea harma ili si warangazija onsia tusto renga funfu uidunga ende Ryan shi omshindo wa phase nationali baina ya Joma Kawe na Etoile du Centre Mama Dai Bendei baji zora karasianzia nito shungir na zoe proje husu zarpara de rtsovuka I wastamilia tushuru mustamilia udungai matangazi ya nyima shwadi hatu nena izimedia ambali nambali kwa namba zifunga tana na wasi Umambi ya niuka namba kolaja ya lito huwa ye mkombe aisa atiananga harma I bandari ya mwango mahuno umali fungoni Isa itia nanga MZ Akadi Nanga mama tu Yo mama o matanje kapa Ha Yo rege ya MZ Akadi Baraka Isa Atiananga Babasi namaje ngwe babasi Aya sembo ere yo Mkombe Aisa awasili harma ibandari ya Mbangoma Mkombe Akadi Baraka Aisa atiananga Mkombe Akadi Na onti ya tu ngeri mazahidi lezora mwambi ya niamba kozi josha anji rito mwambi ya ni nizo tabano ya kadito lawi ya harma ilisi wala mwali wendele ya harma ilisi wala ngazija na rengemiya ndi amba ngesahilisha ya matembezi huso unwatada onei faz nasional harma ilisi wala ngazija na wahudhurie ato wavinga Nizota bano domone stani kamba I markabu ya akadi isa iwasili harma ibandari ya mbangoma Hauja ushukiza ima pasanje nena izima liza kaza vingo wano mbazi shuka harma iliso la mwali waja uu itolawa harma ilisiwa la mwali usikuwa leo endelea harma iliso la ngazija mantitiza nako tubushiri ya baraka na bahati waja uu mwambe na izidu wa ika itelefoni raila ata usikuwa hojuzi mjezi mga rjendi ya waharaka ibuwele rilembele ya
Dewa jauru ubushirie baraka ino kanamba ngona markabu irongolo akadino markabu kanamba zimali zatu awe zimali zanyu zito kahamwa security njema iyo de mana kakula wakati rubongo ja rahimone sani homi hiyo na umla wayo komanda di Akadi Baraka. Izoi Akadi Baraka isaingia ayede yokaramba mauli mino mauli minenge mtiti pamasi gena gena bujilio no retrava imjini itofanyo ama chinois de kubule ala mabwa na wale rejune suko jawa ndia zino okay mauli minenge mtiti kabisa kabisa markabu ngelao wezi mnyahangia de ritofuka mana tena aliasmin ngela waura buzi Vozi akadi deme normal. Dizo ramambi anuka namba kwa vozi jo shanji ritonesa. Anko fumari karbira. Anko fumari karbira.
Nizo de vanta basana toujours akadi ibaki de yo shikiza ijue ilawe ko zijo shanji rito mwone sani ko zijo kiri rito mwone sani akadi Zino piyado mwonesa ni inamna ya akadi Rijuwa kala mpakarna ino de mzazi Avirishe ya akadi wa eka sila gizi ya mdu wa eka sila gizi ya mdu Yeto ya akadi ile wa Komori Iwa jaje wa ili wa akadi wano waka romisambu Masha Allah baraka na zengize Oui. Izo tabaha ino tujur I markabu ya kadi Raka ya deme ya manango mjamba Iporo yoka esi de uyo yo Opaka aliasimini kula warabuzi Izo Kam fosse manquia. Tam de chimanquia. La moussa, ma belle profite, c'est ma.
Markabu ngeingia hapa ino banda aba sasa de ngeje je ba hizingalia tu moto na video ngale. Ni kei video. Isa iwitia na nga endre. I markabu ya akadi. Ofer ntora pele. Izo imarkabu ya akadi isa itia nanga harma I bandari ya mbango mahuna mwali Nizo kozijo shanji ritomambiani isa I wasili markabu ya akaji I markabu ya akaji isa I wasili karna jivu wakamisa na isa Masha Allah. Isa iwasili markabu ya akadi na wasingeri mboni miande ambayo itolawa harma iporo ya mbango maendelea harma iporo ya moroni Manadalani Rijoka namba inode komanda wa akadi doe komanda dalani yode mze wahe markabu ya akadi doe Isai Wasili. Isai markabu ya akadi itia nanga harma I bandari ya mbangoma William Eh wanza shikomu ali na mchashuke Kalia boss na mti wangu wa omu limbe mwashike Eh Ko zijo shaji I markabu ya akadi Sheka I saw a scene of PDG I markabu ya akadi Isa Awasili haundu Mapasanje yadunga ya kadi Awasili haundu Mapasanje yadunga ya kadi Sini kati Papa lo va bien, ma tia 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 va bien, ma
Isai wasi imarkabu ya akaji Thank you.
Alaykoum salam wa rahmatoullahi wa barakatuh. Do kamba wami na ima vani wami de Sheikh Betsy Dibakar wami de Dwamana Wayakadi Tuwani ako tipare fulfa ya dabu tibivu ya kadibani nishao tanjonangaleza habari za hatu zikao unu mwa ili unu viku mba wasi irnami safara rivira unu vira unu Leo mara mwanzo ndio asasi ndio alimeni sikola mwanzo anda kwenda na mazija mfano kufurahisha baada ya kulungu tarmedi sana mali hebu ambao habeba mapasaje fursa yetu wa thamani ya huyo ewa ndio kama nsambia mabiriamba wasi tika vani directi tiwono lerarako javani ertambia maze directi kabavo mkini muiwono msante amba ertambia ungia be wasiri mwambia namba même si restambia udemi apor van na stage van be wasi bitia tu satisfaze ma client pia na wa mwali wa nzwani wa ngazija na walo bushini walo dar salama babo atujue do vadia au kambar vile kuno moyo wale waambia ba warbe confiance wake na wasi waikawa isuge program zatu leo wachoparai safari yake zitara mtakula wakati mwanamke kwa masikia kwa vile mali por l'instant ini randi safari deja uni safari wa pili babo sana na uangalia zi habari ame stoka au chances program wakati choko basi bomba za staff kwa vile uni mweli kufikiria ile tour yao na akajuta kazi yake kwa Labda ya Marhaba mengi dewa sukari mbosheleni marhaba mengi kabisa kabisa zokao razi fungata wasina wanyu walao karna ujua arege nyuma somader tahao aizi kutari nai matabu ngini le ritoka wasina wanyu yoneste kwa zijua shanshi karna ukendesa nizu marhaba mengi waruko maskani liya tarasa ino Yerimlisha ni bano na mushia ni baraka na bahati. Sio. Na huzamwini anza rabia la.